Yeah. You're listening to Radio City. This is Radio City Nairobi. Bazooqa in the building. Na tuko na guest hapa anaitwa Lil Dess. Wambie, what's up? Manzi, I'm good. Yeah. Umekuaje? Mimi niko poa manzi. Still do music. And I'm out of the game. Na Lil Dess hapa amekuja ku launch ngoma yake mpya hapa Radio City Nairobi. Inaitwaje? Undress, SitakuF. SitakuF. What the idea hiyo ngoma ilikamaje? Okay, mimi kwa na manzi, of course. Because sijui unita hii information inafaa ku get out lakini ngojeni niseme kwanza. Acha tusikie. Ilikuwa tunasema kila kitu Radio City. Yeah. Ilikuwa ni demazi. Umespend na yeye. Umefanya anything manzi kumget. Lakini manzi that moment yenye kila mwanaume ungojea. Hai manzi. Pale tu. Demazi. Kujui manzi. Manzi sasa ikaendaje manzi? Sawa manzi ikafika to place manzi. Nikamwambia tu you undress manzi. Undress too. Although atakaa staguza manzi nione. At least uoneka kitu. Nione tu manzi undress. Kwa ude mlikuwa date for how long? Ude mseti ni kudate. Yawa mande una mezea. Mjuu chini manzi. Kumget. So that time alikubali tu kukam kwa keja. Yani mejitarisha hivi. Nimeget in the kitchen hata na huwa hata sifanyi hivyo. Umepika, umepika vitu. Ya, nitarishia demu. Akuja demu hata manga, demu hata chapa hata drinks lakini. Ikifika. Nimegojea. Demu ayuko. Ayuko hapo. Manze, hiyo ngoma ni kali sana. Tunaipremia hapa, kutoka Big Paper. Okay, kutoka Big Paper Inc. Lil Dess inaitua Undress 2. Wacha kwanza tusikie hiyo ngoma alafu. So ngoma ni Undress 2. SitakuF. Undress Big Paper. Undress. SitakuF. Hey mami, spendi kuna ukinecha bana penda ukimu. Hey mami, yeah. Penda ukidance, penda ukibet. Let me show you. Undress, cheki ya una dance. Undress, cheki ya una dance. SitakuF, nataka kukua wet. Undress. Ya hiye demo manzi wote. Club banga, party banga. So tunaexpect video sasa itoke nini. Tunataka kuona ni nini ilihappen. Tunataka kujua iyo story ilikuwaji. Tunataka kuona the whole thing. Video, sitamwambia the whole thing lakini menye tu mlipata song by surprise. Video by surprise pia. Itafika. Utaambia ude maji. Ude maji ulijaribu kwa Andres akakataa nini. Ude maji. Sitampea credit sana. Cause siyo stick bali moja. Yeah, cause yeah, alikuwa na decision ya kufanya hivyo. But it's good that he's the whole idea. Get your beat your kit Undress too, manzi. Your tune ikaanza kurinkwa kichwa, hiyo jina Undress. And me being an artist, manzi. Lazima niko kama flashy. So, ili take out hiyo nini, hiyo pressure nilikuwa nayo ya kumget sana. Ikakatika, manzi. Yeah, kwanza nika focus na studio, nika focus na music. And I'm back now, manzi. Sawa. So Lil Dess in a building. Wacha tusikie hiyo ngoma tena. Undress to SitakuF. By the way, iko YouTube, unaweza icheki. Yeah. Audio iko YouTube. Lil Dess Undress to SitakuF. Let's go. Wanna bazao ni bangra. Bangra. Na watako vicho zao kama dandruff. Kama ni game on the play rough. Yeah. But you calling me tuanga niko tough. Kunipata labda like kwa map. I'm the youngest and the king. My mind shaped like a pin. That's what I bring. I'm the leader. That's what I mean. Kwa mic mi na tema. Kwa hall wana hema. Kwa hip hop mi ndo kusema. Na sikonza mapema. Mi ndo king but sio kido monero. Fast like a propeller. Commercial ni pata na porea. I'm there just ka kuishi Korea mtu wangu. Every game I play coach ataka nifuta. Check wagu mtu wangu. Zao nimeshafuta. Dula ni Jordan. Diga ni modern. Mazi ni Susan. Mtu wangu inafata kani socks wa pull up. No unaweza jidai we ni mkari na graph na hata bar graph huwezi chora. Kwa mhot ni kasola. Yoni kali, Lil Dess, yoni kali. Yeah man. Thanks for coming through manze kwa studio. Yeah, nime appreciate pia. Yeah. Tuku grind. Yeah, lazima. Manze usichoke. Yeah. Sawa.